Kisumu is an urban setup and the population is increasing day by day, which means the demand for food is also increasing as we go. Problems comes in when vegetables are not sold, all of them are not sold. Because now the handling capacity of these women, they use the local ways of handling. One will come back with these vegetables and just put them on the floor because they tend to believe that the floor is very cold at night. So the challenge is coming on the post-harvesting, handling and storage facilities. We don't have them here, but if you are having a storage, a cold room or a storage facility, then it means we can harvest all the vegetables in the farm which is ready, and then we keep it in a cold room for the next market. Or else, if we can venture into the drying of vegetables, if we have that capacity to actually dry vegetables and package and look for the market for dry vegetables. These are the vegetables we have dried. So this is this spider plant. Just take a handful, soak it in water for 20 minutes. You can boil just for 2-3 minutes to fry. Then itatoka at least something green. Hata hii harufu ya kunde bado itakuwa tu kwa nyumba. Sana sana spider plant saile unapika wanafikiri umetoa kwa shamba. Because the road network is very good, we have very many fish traders from the local estates. They come to buy fish to take to the estates. The transport wanatumia PSV. Na samaki inachelewa kwa barabara. Ambapo ikifika kwa soko, tunapata nyingine, tunakuwa na reject. Wewe unatuma samaki kama iko fresh, ikifika kwa ule kwa soko, utapata samaki, wanakuambia kilo fulani ni reject. Hiyo ni bado ni hasara kwetu. Sababu wewe ukinunua samaki huko ununua reject. Kuna wakati nilikuwa nikiuzaga hizo deep fry. Na hizo deep fry zinaweza kwenda for 3 days. Na hii nikiweka tu vizuri inaweza nikiwa tena stock inaweza kukaa even 3 months kaja kama sijaenda kurambua. Sasa sina shida na hii. Juu imekauka itaharibika. This one is Nile sun dry. And this one is tilapia smoked. Kwa saa hii, hii mbuta, hii mgongo wazi, hakuna kitu tunatupa. Kila kitu iko na kazi yake. One of the challenges that most farmers have in various value chains is post-harvest losses. For us at Rhino Park, we have mitigated that by one. We have diversified our products. We have also gotten some innovations from our partners, whereby we have been given innovations in terms of coolers. We also have pasteurizers. We have cream separators. We have ice cream making machines. So this has helped in actually extending the shelf life of our products, thus saving a lot of our post-harvest losses. My products ni mabaki ya nyanya, mabaki ya avocados, mabaki ya mandizi. Almost every commodity ambayo inauzwa sokoni hakuna moja ambayo haina waste. So they are all put together. You have to clash them to change them to the other products we need. The byproducts, one of them is the avocado oil. Another one is the briquettes. Another one is the compost manure. Kila product inatoa hapa kwa collection point na kazi yake. Kuna zile zitachukuliwa kama zimeanikwa ziende kwa briquette, zingine zichukuliwe na watu wa earthworm, zingine zichukuliwe na watu wa compost, wengine wa mafuta. So ningeaje kama uko pale popote unanisikiliza, unaniona, make sure umekuwa food waste champion kwa sababu hii janga la waste si yangu peke yangu, ni sisi wote.